Unaweza ukapeleka simu yako kwa fundi, na mara kibao tushasikia watu wamepeleka simu zao kwa fundi alafu walikuwa na video zao au walikuwa na picha zao faragha zikavuja. Segment ni phones 360. Android ya Google huwa wanaitoa ikiwa in its purest form, katika hali ambayo haina vikorombozo vingi. Alafu kila kampuni wanaivisha ngozi yake au anaivisha nguo ambayo inakutofautiana na kampuni zingine. Sasa moja ya kampuni ambayo ni maarufu sana kwa ajili hii ni Samsung. Wameachia One UI 5.0. Kwa ufupi, hii ni interface yao maalum kwa ajili ya Samsung. Sasa katika kitu muhimu ambacho wameachia ni kwamba wameachia maintenance mode. Maintenance mode inamaanisha nini au inafanyaje kazi? Maintenance mode ni kwamba ni twist au ni sura nyingine ya guest user. Tulisema kwamba kuna simu, hata kompyuta, hata TV, guest user, mtu anapoomba simu yako akatumia simu yako bila yeye kuingia kwenye vitu vyako ambavyo ni private. Wamekuja na maintenance mode na mimi nimeipenda. Kwa sababu gani? Utakapoiactivate maintenance mode, unaweza ukapeleka simu yako kwa fundi, na mara kibao tushasikia watu wamepeleka simu zao kwa fundi alafu walikuwa na video zao au walikuwa na picha zao faragha zikavuja several times. Sasa hii imekuja kutatua tatizo hilo. Unapoipeleka simu yako kwa fundi ukaweka maintenance mode, ina maana inatoka kwenye user ambayo ni wewe, primary user ambaye ni mmiliki wa simu, inakuja kwenye sura ambayo maintenance au fundi hawezi kuingia kwenye picha zako, hawezi kuingia kwenye video zako, hawezi kuingia kwenye data zako, hawezi kuingia kwenye dokumenti zako. Hana access yoyote ya simu yako. Vitu pekee ambavyo anaweza ni sasa umempa simu ambayo ni mpya, haina application yoyote. Kwa hiyo yeye anaweza akafanya ufundi wake, akitaka kujaribu kupiga simu atajaribu, kutuma message, kubadilisha milio, sijui kila kitu. Ni kama umempa simu mpya ambayo haina data. Kwa hiyo atafanya maintenance mode yake, atafanya majaribio yake. Huhitaji hata kumpa password, kwa sababu mara nyingi unampelekea fundi afa na kuomba password ambayo it's risky. Kama mtu sio mwaminifu anaweza akafanya vitu ambavyo sio salama. So maintenance mode inaondoa tatizo hilo. Unaingia kwenye settings, unaingia kwenye battery, unaingia kwenye device care, alafu una activate. Ila gundua kwamba hii inapatikana kwenye Android 13 peke yake. Kama una Android za nyuma haifanyi kazi. Na kuizima ni rahisi. So atakapomaliza fundi anaishusha chini, anabonyeza kwenye icon ya maintenance mode, lakini pia kwa ajili ya usalama hawezi kufanya hivyo mpaka authentication, kwa maana kwamba mpaka apitie hatua za kiusalama. Kwa hiyo kama ni fingerprint inabidi fingerprint yako muhusika, au kama ni password inabidi password ya muhusika, au kama ni biometric inahitaji kuscan uso wa muhusika. Kwa hiyo hamna ujanja ambao fundi anaweza kaingia kwenye data zako, so it's very safe. Kwa hiyo kama unatumia Samsung na umeupdate kwenye latest One User Interface 5.0, naomba ujaribu hii na utuambie kwamba je, imefanya kazi, umeichukuliaje? Fuse Technology 101 Phones 360.